أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الصادق بعد الأمين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم فعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا في عبادك الصالحين برحمتك ya arhamar rahimin wananyasi wa komor maislamu mafunga tumu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh o sikwaleunu ka le fama kaljata wa bushena bojone shileziza ngasi armay tumu ya kume no mija kunulaya ya bonyi wandu zatu ihoma siwani ngani armay tumu ya kume kabla rahara janjia arme hadithi rijo kafiso malelo ngam tamani wanama wa kumor rireje idingoni mbavi rijo zise suala hujuma ya hadithi mtume sallallahu alayhi wa sallama ya onesa hena mnaimu harambi ya uka vaombwa dua ya ombe dua iyo Jibril ne dua iyo ya kafamba amina harmai dua hiyo le nabi wa hatu mzalendo msaule jumbe sallallahu alayhi wa sallam wa muhammad yendi ya kafamba amina ya umbai dua jibril ya kafamba amina rasul ya buyo dua ya kafenda direct ae dua ya mba e dua nga yambao henumna inugu uze nga yambao ka ha hapuhembua yemru yemtsovu yemru ya la hasara emanada mwikaundo ya kana mohata ya wasilwane tumu ya ramadhani ya ifunga ya tusami hile madhambi ya hea kira ya mtipi ya wata singa sihai mnyezi mungu hari kusudia rike na muo hata ya ramadhani ya 2020 ya bonusu ya hatu ya dunga yunge juka wasibu nusungwa juvuka yeti hindu yemru mtsini mawanu yemangamifu emwanadamu ujo waswili ya ramadhani haifungu hata umwezi uhisa nyezi mbuka jam, msamihe madhambi ya hea ya vira emwanadamu isho tihindu Jibrilu hambwedu wa iyo hambabu mtu amba amina ilizi rendehe wa mtu amba amina ngunari hifadhi ritike miongoni mwa rikao doa juka unji ya harmwe dua iyo wake watu ovu hasababi yoka kwa jasami hilo imadhambi hao baada ya ramadhani ya dazai wariyavo nga mlaliko ananyasi watukufu mafungatum na mbiuka nga wahadithi zahe mungu zuhatu sallallahu alayhi wa sallam zawe ni sawka ema kume mararu ya ramadhani
yanyisiha hamipango miraru. Lekumela handani, Mwenyezi Mungu hali hansiza uka, ena mrujo lifunga, ena mnaikando Mungu yanzao, basi Mungu hamu hansiza uka ngujo mnikaze rehma za hae. Leze rehma. Ujo hurana neze rehma za Mwenyezi Mungu. Emru ye hurana neze rehma za Mwenyezi Mungu, eye uka mru hindi. Iyo ni chukoka suale ya vili. Che suale ya handani nda inu. Haina mru, lekumela handani, haina mru ya lifunga, haina mna Mungu ya nzao, shati lena mna sisi wanadamu mafunga tungu ya nzao. Mtume kwa buka haina mru ya funga, litumu ilo nro, haina mna ya amrishiwa, basi Mwenyezi Mungu ujo mnikaze rehma za hae. Wanama wa Komoro mafunga tungu. Aze tumu kumewe sawafunga, haujwe kauzitimi zile, luikende wende ya kume iho masiwani. Engari jihisiyo karifungu hena mna Mwenyezi Mungu ya nzao. Haurifungu hena mna sisi ya nzao. A Mwenyezi Mungu wanzo ifunguaji. Mwenyezi Mungu wanzo itumu ifungua hena mna inu. Hambia ye mtaule jumbe wahahe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya jara mbiuka. Haina mru uluona mfuza ufunga itumu. Ujo shinda ya ifunge. Utimumade. Utimrumduhazi. Utina utiaroma msafara utina rongo za mzia ekaka na ushinda ya ziye ya tido rongwa nai ya tido de ya wando ya tido kali ya wando ekaka na ushinda ziye ya tido renda nai basi mtume hamba uke mruo besha isilamu na lemba hinu na lekombe la maele na ziwa na tibe ya nwemba majalali ya tifungetu dobe mwe demrubo ko kana ushinda jizie na hamba mirongozi ya batala, mirongozi mi. Kana ushinda jizie na urenda nai lamba hindi. Yode li mtumia hamba uka ena mrujo kafungetumu, ujuifunga hena mna iyo na lamba hindi. Shakako ujushindo jizie, utilo rongwa nai, utilo renda nai, basifanya tartibu ufungetumu. Sha attention, eka huifungu ngura mbiyo. Ngaba juja wanruwaje wadu utahama shaka. Waluta mabaya. Ngaba juu la telefoni za Komori zijahunizi mabe mirongozi ya hutaabisha. Ngaba zijuka hunu izo. Ima ndemu anahonde mrumishi, haonde jirani, haonde nduhuzo. Ngwa juu haba anahonde hutaabisha. Ilizi uprovoke. Wala mtume kumbuka. Eka wakati ya manduo uja, ngaba jawabu zima la mfunga tumu. Yaladhi walolitoa. Jawabu zima kapati la saya. Haba nganzo wambie mru juu haba zarongozi juu hutaabisha. Umambio ka ini mru unswa im. Umambio ka nsina ujwa uhujibu. Nsina ujua uhenda harmali bangano. Nsina ujua uhuni kafikira ijuka ya uhenda wa muudhi. Nsina ujua uhamba rungu itoendi yohenri. Asobabi yokangasi wakati ufungatumu. Idhan ya go system. Ya tartibu. Ya fanyi okai Ramadhani ifungwa. Ngiwa na mipango. Maksusu. Ya utujo shinda stehi mipango iyo. Mtumengombu kanale kombe la maele. Ya nekopo la maji. Ya ziyati fungetumu. Wananyasi wa Komoro watukufu. Yesu ala ya vili. Arifu nguye zetu kumeza handani hena mna Mungu ya nzao. Naam, ngari mbao Mwenyezi Mungu ka rifungu hena mna ikawandu Mwenyezi Mungu ya nzao. Yesu ala ngeo vano. Emru ya funga le kumela handani ya hundana na hindri. Ya hundana na zerahma za Mwenyezi Mungu. Suala ya vili. Emru ya hundana na zerahma za Mwenyezi Mungu. Eye hundana rongo hindri. Narajeze suala ya harumi Qur'an. Watukufu. Mwishiawe ema hadithiri ambao. Emu anadamu ya hurana nezerehma za Mwenyezi Mungu harmema isilamu. Emu anadamu handani rilo sir. Ukazerehma za Mwenyezi Mungu zimhundu. Endo. Mtume. Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallamu. Uwande mwanadamu mzima. Ralawa shaka rilo sir. Ukazerehma za Mwenyezi Mungu hazimhundu. Rarli ralawa shaka tina ukayende mri afungetu mwena mna Mwenyezi Mungu ya kawanza. Ehe. Ebaada ya fungetu mwenye mna Mwenyezi Mungu akaanza ahora na ndri ahora na zerehema za Mwenyezi Mungu. Ebaada ahora na zerehema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amwambia na rishie bwana mkubwa aramba ukawende mri yakubali wa zerehema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hambosa amwambia ukaa. Bo Muhammad mtaule jumbe sallallahu alayhi wasallam hamwambia ukaa. Lau kunta fadhan ghalidha alqalbi lanfadhu min hawlik. Ani uliho Mwenyezi Mungu amnika masohaba wema wanzani wae. Wakaumanza haku.
hatanga mzima harmema alui wahe wamba Abu Sufyan haka usufu ema sahaba wanzani wa mtume usoni mwema adui andika wa wachishilia ndia watahe wajiwa mumbise wa mtume basaka wasifu amba naridoka hojua bemru huo wanzani wahe umwanza hata kila kiasi ani haka usufu ema haba ema sahaba na mtume hata mengu mwasiku ngapo sahaba mzima mfanikamba sahaba mba khubayim haka wadhibu lo siku ani haparsiwa na haka utawa jama juan rojina wa sahaba waka utawa haparsiwa ngebiru ya rola hito hesa juo kawa kato rola hito hae uja haimisiwa haru mambuda ani hafungwa hata razio na mnaini hatorture wabala hata hamade namna edo wala ya torture wata ulo hafa bapale hadhibu wabala hata hesaki na ya ukaho faha hesa zicha hesaki na ukaho nruwala wamumi sabana kwa tutabuha kwa utayari umtoero basi ya uswili daraja waka sohaba mzimaha muzi ay waka kafiri mzimaha muzi waka ya khubayi ahujo tamani ya mtume wahaho obahanulio yabo ike yende ulo yabo abaho hufuku hutawa ani imagino muze isu alapoko hufa roho wakati wala roho huja wosonti pieri mbro ajabaji warje ningoni yabo ye haka na ukazi osilamuru husuka kujujo warje ningoni shagarde imani ya sabuzi shana mshile jawulahani hamba abaho zisiwa aujo tamani ya mnuri atuengeza ulo yabo eti Muhammad aujo tamani kende ulo yabo abahovu ke uhifadhihe wahaka ujibu hamba uka njajo zumbea njajo tamani ike ubo hanwali yu abasar zambao inu ike ngabo shiba shamrunga hokaroni njajo zitamani eko jo hamba na kanzao niso kaze nyangu za ukabake shiba shimrunge haubake mbarongo imhoze njajo zitamani eko jo hamba ukaya ke plasinu ikaende uralo ahitwa njacho zombea ya mahaba wa wanza mtume basi wanru wanza mtume he daraja yu wakata yari watu weze rozao fidia mnyezi mkuhambia mtume waka enge huka fadh anike huka mru mzami rongo zimi mru wa ulapiza wanru mru wa uhoza wanru wa unota abishwa na yu hadaraja uka lau kunta fadhan ghalidha alqalbi basi ngeu kamru wa makalima miha darat mai hadaraja ukawanzani wao wakahu hivani we basi onti pia wajoka otawa ngeu kana makalima mai ishiandu ramba uka zerehma za mnyezi mguha zihundu shamnyezi mguha mbioka fabima rahmatin min Allahi linta lahu mguambo heze rehma mnyezi mgu yazisi saharumai nafsiha heze rehema mnyezi mungu ya zikusudi ya zijaza harumaye o binadamu hao. Linta lahum, wanruwa uzungulia wao, ali wanruwa uzingiza masaba wao, wawanza. Heze rehema za mungu, wazilo zinji harumawe. Wasoma, warambuare aya hiyo, wamba ukahina mrunode na mrumshe, hau mrumme. Waisuke mrummaho nguye ngu haku, katsuhanza, nguhambio nrabo, nguhadayo, yumingu nmeze singe, meze alama, zauka ngawe hule mwa mnyezi mungu. Ekembru mshahu mbutabishu haku haku. Hadara jeshiyo mipaka. Mengo ni mwezi alama za uthibi tuka ngawe hule mwa mnyezi mungu. Kwa nusu ya maulama ilu ambao. Ya mnyezi mungu wakazari sumese uka. Ekaze radhi za mnyezi mungu huzi hundu. Yani za rahma za mnyezi mungu huzi hundu. Shangawe na makalima mai. Yani hufungo tsumu. Ramba ukale kumela handani. Ralifunga, haina mri ralifunga namna mnyezi mungu yanzao, mtumia hamba uke mru uo yuliwa, zere hama za mnyezi mungu. Yuhu ni kiwazo. Shamtumia haunu, resara aminu kaini mri resa mru handani, zere hama zinu. Hesangu ambilo ukaya, vazere hama izo, kamru ani kiwazo, shekamru nge na makalima maina zitendwa zii, za urongwa na yonro aluba vunimahe, zere hama izo, zoka zipanyazi. Haukahuzi hunru, ema sohaba wa hanza, wanzani waho wakata yari wajitoe filia hawe. Hawkanga wanazarema za mwezi mungu. Shangu urdingu ambilu animye zi mungu ka. Lau kunta fadhan ghalidha alqalbi lam fadhu min hawliki.
Hundanaze uhundanani mahaba ya hao ngwa wanzao. Shenge hundi hauka mtu mwenza mirongo zimii. Wajuka wapchawa. E kezi tulazo zoti jema. Zoti zema. E mirongo zi hao yumi. Wanama wako mwere watukufu. Amyezi mkwa kanzarambi ya jiharumwe ayayimu. Akanzarambi yuka. E kangwa nzo zerehma za mnyezi mkwa. Uzi hundre. Zerdizi ufai. Nganzo ufai hata wanadamu wajuka ubavuni mwaho umri silamu. Wajibiwaniwe wadojiwa ni zetu biaza wadotamani wadotamani ukautike hule nao bo muzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala oimles nguri lelo he Qur'an ya nguri lelo he Qur'an ya ngo hunro lelo arme maislam na bala jana do rakarm hadith yakawone do rakarm hadith zakawonesa E namna mdrisilamu ya bidi ya kae. Tijau. Basi, Mwenyezi Mungu ni soka. Lelo wa makatiro na wianu, nguhunro mrufungo tsumu. Udojuhe humbani mwe masihu yesu aliswala za masihu. Na usoma Qur'ani hawe inchi. Shawwa nadamu, kabati mruwendo mbiyo ya tehe mruwa manduwe yake karibu mwahe. Imagini baba muslimati, Ahmed, udojuhe masihu yesu aliyaku. Haina swala jamaa ngodo msiri. Ngejuma usome Qur'ani na wakati. Abasi hamba mashallah. Tijawo. Shaka batsi mrulo na haja na mruha mandu wakati lununu ya mtsahi yake karibu mahi. Badi sharti nzima. Dekaze kalima zao imswali masihu. Mfunga tsumu msuma Qur'ani. Dekaze kalima zao ingizo njema. Ngazatireo wanadamu. Sheka kuswale masihu. Ngujuhe masihu ya letaho. Ngusomo Qur'ani nadi. Nguswalise swala pia jamaa. Shange na mirongo zimi. Ngurongo nai. Ngula pizo wando. Ngena zitula sito zema. Ani zitula kukumwa dadamu kasuta manake karumwai. Waropia mnumuta wa mratike karumwai. Aba tikantanabu kausi. Ema isilamu leno. Kwa wendo mbiyo. Yake karibu mamru mrahito. Yake karibu mamru dingola pizza wando. Yake karibu mamru mwenza ulimeko kwa hata mruma waka mjinika na mramru mshabai na hanyo. Kwa mruku tajua mwanzani hama nduhu. Sheka yunri hoka, kutuju hama masihu wa swalize swala za masihu. Kutuju hawa lata. Shango tu swalize swala mtanu za faru. Wetu ufunga tumia Ramadan. Basi, kutu enje za swala ya suna, kutu enje za tumu ya suna. Kutu suma Qur'an. Shango swali za farudhi, hufungwa Ramadhani. Eza lunga bala hindi, ngodamba kweli, wakubenze mbrado wa mara. Wakubenze mbrado mwenza nkalizi. Wakuna nkalizi. Wajibwa ni haki. Wajibwa na manadamu ya reda njema, umjushili ya umfereshe ya reda zema. Basi mbrado wa mandu uo, anrungo ndombi ya wanruwa kekari umu manadamu wa mandu. Heze kweli zae, no aminifuahe, no renda zema. Sijau, na wala kutu swali shande zesora ntanu bae, za usiku. Ya mraji nangu swali ze swala tsanu hardihe njeze za suna, za kablia na baadia. Harda juhe masihu wa swali swala za masihu. Ha swali taraweha, ha juha letahu. Ngusumu Qur'ani hawe nji, mashallah. Sha, yeuro nguwa nai kumrutama na kekaribu mahi. Yeuro nda nai zitilo zahe, gujwa katayari, kamdo norongo arongo kajajiwa, lutujua wane. Hawiatore ya miukenga, artufa yaka atarjira nizu mjuka ufanya. Ani matoreo yao, neze tobia imbizo, ni makali mama yayo, nga tsongeza ubeishwa mbuswaliye masihu, kumrutama na kekaribu mahe. Aba mjoka uenda hule mbavira hanao, haina fundi wa dini. Valomri ya wanru wa ralohito, ya torongua. Haina fundi wa dini, ya juo ukangabu wanru wa torture wao, wala pizi wao. Wa sasanyiwa kuruhusa mdurungu wa mbeze kweli. Ya turungu wa fundi wa dini wani. Haina fundi wa dini. Ujuo kangabu dhulma zijiriyo harmazi mahkama. Harmi mahkama. Basi haina fundi wa dini ujuza nguzo ntipi ya sailuku. Kumduru na hajana ya mwishi ya rungu wa. Besho mfaidarasa. Ungu mwishu yambe. Wakonge mbabani ya jujo urungu wa nuka turungu wa. Ngebabani ya juu shila yambi uka, ye dhulma ya fayumru fulani, yoti haki,
shakatu suti ya zamba. Basi kumani uo katu, katuo ankuraje wandu, katuti andu shime, haujitihadi mbria mtahe yake manzanu wani. Henry, ya udaaza ikazi sabuzisi ijaa, beishu anguzonu kazi sabuzisi ijaa, shakatu suti ya zamba. Fundi wadini ya mandu uo karatisha wili. Mdugura mbi mbrata mbrati kebavu ni mwani. Idhan, watokufu. Zonda zila ramba jana wakaa. Haina dhamana wa siyasa. Mwenzan rabu. Udhulumu wanadamu. Kumru utamani mriya ya juwe siyasa huya kipa zima lainani. Tijau. Yabu haina mru wada na mila. Dhamana. Notablu. Shefu wa mji. Uloze maliza mji. Kumru utamani ya kemanzan wahi. Wakangu udhulumu ze maliza mji. Wala kumru utamani ya mbukawi ni mzee. Ujomale mzee haurele ya wanduzahe watujomua. Hawa manzawa watijomua. Shakwe kuzanzo horo honi. Homo ndo hula. Basi wajawana na fundi wa dini. Ujihuru kagabu dhulma. Ujihuru kagabu rolapizi wawo. Ujihuru kageba zima. Na ino wanrika hundu wa dhulumuo. Shahaba eha nyokatu uzamba. E fundi wa dini uo. Kumruhuta jiwa mwishi ya rongowe. Kwa juwa mbae. Eka ipari hanyo kai fundi wa dini wala. Jana. Ngaliba zimpi ya gazi jirio. Jana rae jaka hodaru lifta. Harongo wa hatu wa hutuba. Hamba ukaya. Fulani ngu thulumla. Zoti haki. Fulani ngu thulumla. Zoti haki. Fulani ngu. Zoti haki. Usilamu koturusu. Hamba namna ila. Rae jida hudaru lifta. Hata hajahara ngu hende hudaru lifta. Nge mzima mengu ni mweze nguzo zudaru lifta. Hajusiwa hamba ya rongo wa hatu wa hutuba usoni ma. Mawala wanruwa ni ngu thulumu. Katusu buti ya rejeze hutuba ila ito wajama. Fundi wa dini hamandu uo, uo katu tire wandu, ani katu taha wandu, katu shangiri ya wandu, au katu tungeza wandu wanjie mvu, wa mtengele. Shanda ikinyume nguwa juhudu mmasu ala muzi, ebala janaje, kutubaja na ile virije. Ea lelo, mana ito vire na mna yendo. Idhani wana matukufu. Ekale kumela mwandu, mroha lifungu hei na mna Mwenyezi Mungu ya nzao shati na mna wewe wanzao mfunga tumu. Amini ukavo hunarani za rahma za Mwenyezi Mungu. Shaza rahma za Mwenyezi Mungu. Eka huzi hundru, kazina uhufai, eka ngodoro nguwa nai. Baizo ni zamba mtume. Kazina uhufai, eka ngodoro nda nai. Fabima rahmati minallahi, linta lahum. Wakomor. Siwanesa kalima vanu, lamba ukaya. Eka kuna ushinda uzi ya utirongwe nai, kuna ushinda uzi ya utirende nai. Kerule kumbela maele, unekupa la maji. Yole lina hamba. Hahinri. Mwenyezi Mungu harma Qur'ani hamba uka. Kul, wambie bumtume. Hal nunabbi ukumbil aksarina amala. Aini mwambie yonon rikaungu wajuka ula hasarin tuwa kiyama. Haku kuku juma baka watu hasarifu. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunia. Do wanruwa ko. Nguafanyo ibada. Nguafanyo rungo njema. Nguadhaniu kabalako harma rungo njema. Nguadhaniu kabalako wafunga watu mena mnekaundi aladhimu. Nabalako watu ifunga hila mnamtume hamba. Aba wanruwa wanuradika ula hundana na majitu. Haku haku nseo ya kiyama. Watukufu. Yesu ala ya satena. Yeba zentu kume rafunga. Ngarjoka ufunga zentu ishirin zaba kihamadi demna rafunga zentu kume. Elusumo Qur'ani kadonga. Elufumba Mwenyezi Mungu kadonga. Ezentu ishirin zaba kiraratu zifunga. Angarjoka uzifunga na mna hindi. Ngabo hadithi tainu. Mtume sallallahu alayhi sallam ahuzisi. Emru. Wokwe imani yaha heyo ya kairi raha nasi sonti piyani. Ani abasa, siwa komora. Siti maisilamu jana hajana. Lihadiyo, maisilamu jana hajana. Toi, ya basima mu'minina. Mtumi hausi soka. Ehari mawa wa komora, esilamwe wa kweli haku wokwe imani yaha ikamili haku bumtume. Endo. Yesu alabidi sonti piya rijuwe. Hauka, mtumi hausi suesu ala harwe maisilamu wonti piya. Shauli honga rongo wa komora. Ngari sasa nyao mbavi, karusui charaza. Harume maisilam pia. Shangari sasa nyao harimua wa komori waishi yao zorambao. Waele wa wei zorambao. Uka, bomtume, mtawle jumbe, sallallahu alayhi wa sallam. Emru voko harima si wa komori voko si maisilamu jana hajana ulihondasi. E harima si yisilamu wa kweli hakundo vi bomtume. Ishale jawabu, ilo jawabu voko owalola nwa jihudumu bango buharia. Watulola bao na jihudumu bango buharia. Mtume kwa buka.
hamba ahsanuhum khuluqan. De mkomori mwenza tabia njema, urongoonro, uiviwani dhulma, utujiviwa kaisha rongo mbi, utukaza warunrabo, utukalia wananya, utinakalizi, ukubali sabuzi, ekasive nuha. Ani ahsanuhum khuluqan. De mkomori mwenza tabia njema, wone mwenza imani ya darajaha jurana nyo komori nyotipi. Yo mwenzi, hafumbawo mwenzi. Haka utimizi wabili hamba uka, wakhiyarukum nuwamguya mwanzao haku harimanyi wa komori khiyarukum finisai khiyarukum linisai duwoboko wanruashaha ye wakairi husuni mwanruashaha yani ya mrumshaha hu wane mrujokoto shahidu husuni mwezi mungu ukakweli ukakweli we mru wa zahindu isho chiso bo waze eka mrumisha Yesu alake mruma hoyeje arwele ule mengwa banga mrumisha jwe ka ubwa nyambe mrumangu we mwana damu akairi mwana damu zahindu nso amin sha ngejo kirisi wa komor ngejo kiri wa rashadi hiyo arambo kai mrumshe wa hangu uonde ujuka uto shahidi ukamide mwana damu wa kweli kahamba mi mwana damu wa zahindu yabo wana damu wa baki hapo naambe mitindu hatashi ke mrumisha kwa zamba kuzikiri. Sha, attention, ya mri ambaya to shahidi uwo, mrumdumisha uwo, na mwishi yezu mtumia ziwana. Mtumia wenda, sallallahu alayhi wa sallam, yenda ya kawzuru miyezi mungu. Masi hafanyi lwa ahudu mlwa ziyara, zaka spesiali. Hakawzuru mroni, na mbehoni. Wenda, weyawaswili mroni, ngudu na nrongo, za warwathi buluao, zemshangaza, ya uzisafundiwa hii Jibrili. Ewele warende. Ha haunumana mshe haka wazi mulo haku haku hardi haunruwa na washe uwenji ndo walo mroni harumuwa na adamu uwanashe uwenji ndo walo mroni chua rombe uwenji ndo walo mbe wani haji haunisa haka usta shetoka la usta jibu ina disindri uwanruwa shendo walo mroni hawinji ezinu zanda hindi nigo Jibril fundi Jibril waka mjibu hama mbioka uwanruwa shewala walandu wajuka ukawe njimroni hasobabi uka wona kufuru wuhana njema warendu wazo haraka. Mtu mazingari mbabila. Kwa waswili, hajaka hambia masohabawa hezajiri, iho yala. Basi hambia onruwashe mesilamuka. Hamba namdota swadaki hakubu onruwashe. He onruwashe wakumur. Namdota swadaki haku mrati range mtango akaka utolea sadaka eko jwambe ka ndo kabalu mtsango lo ka utimizi mwaha ibidi utolee ezaka e mitsango renga oyi mitsango ya bidi tolewa ezaka shanga po condition ngabo condition mrati jo faka renga mtsango harambio ndi hafanyiza henda kazum umharuma waseda silimu kufuzi hakaka tolea mtsango la zaka mtume wa wasila jaka ambia rwashoka he wan rwashe maislamu henyu wa komori maisilamu jana hajana. Namdoto wa zaka, namdoto wa swadaka. Haku, bawanu na waunaha winji mroni, tilu wanu waume. Shadu wanu washe. Yesu alelere ndi hashi iba shika. Wanu washe maisilamu washe hadithi. Basi ya hindi huwe haja. Mtumende haka wakumu. Wanu washe su alelese itambali haru wanu washe maisilamu. Uka haru wanu wajuka uka winji mroni. Da si. Wala mtumende hauzi yesu alane. No wana washi masohaba. Ya Rasulallah, azinza nda hindi nirjo ka ukawe njimroni. Mtume hawa mbiya ukan. Rongo mbili ndi zato nizamjo ka ukawe njimroni yon razali. Hamba, nina kufuruza haraka. Nyi udeye haraka. Ea sate na hindi. Nyi uhana, zerongo wa rombaha nyi mrendea wanizo. Nyi uhana njema mwarendo wazo. Hawinji. Zerongo mbili nizo zisobabisha, wanroashe wa mroni nguwa juka wenji. Watukufu mesilam. Mtume sallallahu alayhi wa sallam abu ya uzisyosu alainu ka au emri ewa kairi harumu wakumuri harumu mesilam wakumuri wa kasi mesilam ewa kairi ndo. Mraka udinda ukandi ngujwa mba ukandi mdurungo swalize swala zontanu yardie njezeze sunaza kablia nizabalia. Mraka udinda ukandi ngujwa mba ukandi mdurungo juhe masihu ya swali swala za masihu. Mraka udinda ukandi ngujwa mba ukandi mdurungo kahumsiri ni nadi.
Waraka ndio kangu chama ukambe sile mkudingo sumbe Qur'ani haku. Kajavumbwa hata nzima yavu. Shahamba ukande mrubo ko. Yena tabia njema. Yena malezi mema. Ye kabenze dhulma. Ye kabenze mrumrungwa nai. Jana buwa wana ukanga wa nrora la hito. Shahu ko zero hukano. Ito bianke jasta hiki. Bapali hara la hito haba ukano. Mwanadamu yike jabidi ya ulwaya. Bahari hatuhum mlo. Abdallah agare ngwa hali hatulua prison. Huda yukano na kejabidi mwanadamu hatulua prison. Bahari haba uka. Mtsi dhulumu ya marangia. E kango junro na imani wasuli daraja hamandi ukango kozo. Hambizi hunrao mru. Utohu mjua. Yeti mwanzani waho. Lila hadithi ya parufanya ni mwana nyasim. Mendo. Ramu heza jiulamu. Kumuri. Shikemsi. Chikimsi akam masi masiu ya jaka uhahe haono message ya vira just message ya vira haru internet ngabu mnamwa na mishi wa maha kumeno mwija umtiti wa maha kumeno mwija uhayati wahahe uwasuli daraja za mwiso haru mwilo pita ya mita mihuli chikimsi katujua ee mwana mishi mnamwa na mishi wondovi ee amzandovi sharu hahe sisimu haa ukanga mnamwa na mishi ujuka hufa ujukula wa roho hasababu ya oxygen chashi wota si shekem si ardi hapa sa message ya la wana na wala nruwa zema na wala uke mwana wala hesa la waro e mwana wala hala waro wa sababu ya hindri ha sababu ya uke oxygen kejaka ase zimsisimu wa umuili shekem si hata abi ha shito shahe hajua wota si hafanya hutuba harongoa hamba esi wako mwaringa arjuka ujuhandi arjuka ukozandi Mnamo na mtiti raha ya tuwa nule mengu. Hala wa roho, hatinzi roho wa sababu yuka. Kawajaka oksijen. Arjo kawiviwa ni mavama na wahatundi. Dekae, dekendu zangu kwa mzendi ya votiwa. Da wanjo hivi wanualu wanu nendu zangu yende. Arjo kawiviwa ni ze tobia za ho wa rirumao tundai. Mnamo na mtiti ya fariki. Cheki msika tujua shajua. Haroha harima shedukushahe. Harongo wa mboka zinti tobia. Yanti malezi, zinkazi rendwa, omwiso hanyu kwa timwe ni madhwamana. Esha kafanya hizo hindi, ubinadamu utanganya na vuza imani. Mimi, yoni mana mkumi wamba ukayabu, mbaba muslimati, engenga mina kemba. Ya wikaza mruwadini, ni aminukawi mruwadini, tijo ikaza sheke msi, he reaksyon hiyo. Hawkazu nize tobia za dini, amboka esilamu wakweli mkomoru. De mwenza tobia njema de ukozo hezu nruwa nanya wanayi wani silamu wa kweli hena mna mtumia hamba akmaluhum ahsanuhum khulukan de mwenza tobia njema shanja choka na kemba ya dini na ikaze fundiwa dini natumu ishato wa kalima o wakatimna mwana uwe ya fariki natumu ishato wa kalima o wakatiba lumriya rahitu mrumshahe yakuba luka rahitu mrumshahe ya ture lwanrongo Na tuisha funduwa dini ya tuwa kalima, ya mba ukaya, zunu haram, mrisilamu ya ulua ya yafe, hata ziwa nzongu wa zahae, ya rdiende ya undu ulua. Zunu haram, funduwa dini ya turongo wa rongo wa mandi zoo, njobale kemba dini la naikaze mdu ujo rongo wa besho wa imu hezaji. Chata manda amini. He halithi ya mtume imu. Auka mba uka, ewa kairi harimwanyi, ahsanukum khulukan. Dubo kunge na ngena mndo mema boko imagine bwana mimi ngamenda una mzadza haho hau mrisila mtso manda uti josi mndodela mzadza he wa ili harma isiwa ko bare niyo kabatsi mndo itso nda ubala wa ili waswani nyora papari hani hijavidzima Emutula sherenge hende hashino bavuni vala batino kaha mzaza. Nga mta tusojo sisi mahumu ili haitindo hamadisho. Ukaisho tihindu. E tindu ukai mwanadamu. Tindu ukai hende mzaze. Tijawu. Basi haina mroo sisi mahumu ili ukaisho tihindu. Umwanadamu wapegu. Izo tobi ambi. Nga mlaani tobi hamadizo. Ena mroo okoze roho. Yo alama ya uka. Huhunru ajiri. Au kai reaksyon hawe, yu wazi wa ibada, yu ni mana kuntura nsambi wa kumoroka. Eka mnyezi mungu hende hata haruhusu, kiswa huishi ya hiviri harunga akili ya hao, mnyezi mungu nindu ya juwe, engo juwe kafanya, engo juwe reashiseje, engo juwe hamba.
gochomba kazirendwa gochomba zurendwa gojire makotsi gochomba mgware nero gochomba kavatsitaba yemdra fashe chibone luzangu engochomba basi chekemsha sisi mwero habano zinkazirendwa intitwa bia yantsimalezi yabuhaharaya toy اي حديث متى صلى الله عليه وسلم يا ابو كان لا يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه متى ابو كان يتيم الاسلام يتيم سواكمور اسم الاسلام جنا شاسين رابا جاو متى ابو كان ني ما الاسلام جنا حجانا حين مكمور وتجوجيوا ايزو يتمنيو سي هونري مرانيا متى ابو تيندا نكو كمور amba la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi haina mkomor utsujiri wanezi nezenje maikao hajotamani zimhunre shazu zimrumraji haba what's in risilam ONG yone mana kukunga kwa suma bokaya bwana shenda ekahisha ukanga mwana nyo unrapapi haunrapapi ya tukanizu erwawe iko zambabi yolono wizani ndio tukawaambia dawe wawe ekero hao kejajiviwa amini ukauti mdo islamu wasahuzi hata kama aya Qur'an isimbisha ugani hapo huishio kama na nyuho hajihudumu mwanzo ende dahoni muda fai mashuhuri izo nje maharamu wa Komor ekao hisukero hao isisimu ambabi kejajiviwa yani yabo wewe ndio ulono wizani wa uvimia ujijue ukao mdo islamu kweli hawe wanrabu dawe wa mkwao ni kawizani haizo za informasyo zilo hule zibujiria enamna uzijijewo mkwaja ilia wawe wawe ngojijuo mwabuka ekahu isha ukawe mananyuho hazaliwa halola hakamwari havono mananyuho haunu msafara hende Komor basi ulio besho ngamanao shai mri silamu basi kawuzi ishiya mwabuka ngware ndero nazilati ndo njema amini ukamtume wabu kaweti usi, mimi tile wabu mimi Mahmudu e uzambu mtume wabu weti mrisilamu wasabuzi sallallahu alayhi wa sallam weti mrisilamu wasabuzi yani tijotamani wakomori wabaraka hadithi ya madazinu wakati mruwai ya doji faisa trenma ya doji lauza ya jijue engami mrindri ye imani yangu yosu lidara jahindri baizo liza tungeza wananyasi watende masahaba wa mtume zawafukisha balamedi mengono siku waka sahaba wa Hanzala hakama dasi haparuhuru ni rongo za zikuri hunda siwa Komor ekamro akalati za darasi hali nunguishio wakati mtu malizo kweli wazano kwezo zini husu wazano kwezo kabilike iba mdozi fanya basi Hanzala usiku hajifikiria haba ikanga mihusuni mwa mtume zile ulandetwa ni hahe ikanga mihusuni mwa mtume ngamjisukati sati jamewe okaza rokanga zambao amduji suka amjo kambi islam wa kweli amjo njambeboni ngamjo kamide anibujisa rabulemen shekati sati roha ho darasani tirejei ho dahoni baada mjisor molemen ngumraji amshughuli siwa kabati papa yi kabati nzuzi kabati rovi kabati mhogo kabati waya manafanya hila wenge bila rongozi wawe ani ngubaba isiwa nule mengu mraji wa hunu alafu enda tahajua ka shawani mtume harambio kabanga mmeislamu wa kweli ngabu na wanafiki no wanafiki waya harambio mmeislamu ihazi ilo itu ani bwana Hanzala iwaswili daraja Hanzala handiso jifikiri waka ambu sebanu nga mime ngoni mwanafiki. Hanzala hajuha. Hati ya zinka bambonzi. Na ulila. Hauka isa hajijuiji ukange mnafiki. Hajijuiji. Hena mna ye ya onao imaisha haa ya indao. Imagina hadisa manda inuwa na matukufu. Mtume haba uke kakutu ujivi wanarongo watu wakasu ngurumwa na yuho. Amini ukauti mbisila mwasabuzi. Na kusanga wana maha mingo mitano mingo mirandaro. Huwe nshindro kwa hamadi zo kado zinji. Uparisho kwa fulani mdu msha imanahe ngulolwa. Na mdu matuka hushirizana. Hukoze roho. Hawuo bani haho. Harmahiri mnzima. Shabwe kaisa imanahe halolwa. Yabu mtuka huyadara janawe. Shiru hao itabi hambabi. Ujuru huwe nshindro kwa hamadi zo kado zinji.
Hanzala hajifikiria hamba nanjuhe amnazise mtume hajuha basi ngonziani ngwendo hapatsana na Abubakar mbapana Abubakar namna ya univisage ya unuso wa Hanzala zimfanyisa hazi amba ai emanamo ingera tabu zimtabisha hamuzi Hanzala urende hamba Abubakar ezanu rangizo nziro ezani hun rangizo nziro haukanga mimnafiki hamba nafaka Hanzala hamba kama mimnafiki Abu Bakr amba la nishetwani. Izo kazambo izajirindi. Hamba Abu Bakr. Ekanga se usoni mamtume ngurongo. Ngurambiye za uso mro no mro. Za uso mro nembevo. Amjihisuke mindu yangu ise ta. Ise wasuli mbevoni. Amjihisime kuni mume silamu wa sabuzi. Shekari sari roha nga mudahoni. Sinjiharma ze. Ze shite halati za ki. Maesha. Nga mjihisuka. Ani ngam nsuji sile la sentiment na kanio bana komsiri amji simrumroji basi bwa mwelezao yeleza Abubakari Abubakar na babu handa abagabu la yela ya wazizidi baba tabangu izo ambao ngamji sena mna hiyo yani handa la ndiye atende ala muha na kula binadamu yeye yanshio hawa ya kauji controle wa Abubakar bwa eleziwa ba hadi soji controle haunruka hai ya baba sa umuhima ngu mziru baba tabangu wa minamna iyo Abu Bakri ha changé direction hula kanza hende hadungu Hanzala haba kamjorulunga ni nishile jawabu wa wasuli mtume sallallahu alayhi wa sallam wa muzisi ya Rasulallah nga sihe namna inu reka husuli maho nga rishi yao izu ambao za husu mungu na mtume za husu nsiu ya kiyama mrungu sisi muha mrungu hisuka nga siwa kweli ngari tamaniyo rike wa kweli na singar jufar menzi ya inu shekar sarro harinjamu harme mihima ya dunia ya dunia ngari shokoli sao mtume sallallahu alayhi wa sallam na mishie jawabia mtume mkomori silamu jana hajana ishezu mtume ya kawajibu Hanzala na Abu Bakr hawambiuka lau bakaitum ekambaki shahena mnainu basi Heda raja mnyezi mwa choka humnika niyo, la swafahatkumul malaika. Hame malaika kwa chodo mnika ni mihono. Ekamba kisha heda mna iyo. Yani kamji kontroleo, mwejifikiria, mwejuzisa. Evanze tumuku mene sana funga, atizifungwe na mna mgu ya kawanza, hautizifungwe na mna na nzao. Ekatifungutumu, enga mwaishihe na mna mgu ya nzao, haune na mna mimi na nzao. Ekatifungutumu, azenje marambari doha ambari renda, enga mzirendo harumetumu hauntu zifanya. Ba mtu mwa ikamba kina mna iyo. Nga mdigo uji kontrole. Basi na amini uka. E malaika kwa jodo mnikane mihono. Iyo mbwana. Iyo. Mbwana. Wakisha wakati mchashi yao. No. Mbwana suala. Kabili ya jibu Lorenz. Toi. Nga mziyo yavo. Na mbunga kwa hadithi za baki. Shakarja timizi. Shanga mtimizie ewa. Mbunga masuala. Mbunga mzo doro haharaka. Ah d'accord. Ngamaswala amudarma ngamudarma nukto nzima ya mwisho rizia bjorenga maswala ikao dia juka ujavan. Na womba Mwenyezi Mungu anajuka usale swala ya ya hisi ukale jawabu ya hutajiao dilichuka ujadi mfai. Mtume sallallahu alaihi wasallam mengoni mwetu abia yakanio akamani kasi harmazi tobia zabidi mtuislamu wake nizo nizo zatu lazima yake nizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam harisomesha uka. Hamboka da mayaribuka. Ila mala yaribu. Lojipu wa mahalani, lojipu haruma rungu kangizwa na shaka. Hata umisu haruma hadithi nilwa jina haba uka. Haina bahanu batuhuma. Haina bahanu wakao, ujuhunu bahanu bala ya lutuhumu, tsawa. Utilu batangelea. Hamba, itaku mawaki ya tuham. Na mnuka wa harala utingela mbapanu kwa ujuhuna kujomba. Ay, wala fundi. Hai, fundi haruma daru lifta. Ngapo nungu tazi zaharamu. Habiribano bahatu odaza. Fundi. Harenge mali ya wanruila. Kajarejeza. Na mdota wa mahalani watuhuma. Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Hadunga ni mdumisha ya Aisha. Ika wakati wa hita. Wabiriba bahano. Wakama sahaba wa hili. Wamono. Wamra salamu. Yeye hakaswiri yeye mtume. Hakaswiri kawala wa mrambuo kaa yeye mtume. Sha nge narongo ya kaswiri. Nge suru kandru wala kwa tsu juma na mshadunga na yu na mwebi. Ngonu, wakati wa hita. Na wakati wa hita, wakati wa zunguluwa nruwa sheo, obulali tsu ranzinge. Ngonu, mtume hareje ibingoni hambia isha wakani linde.
hende hambi yawa maswaba wali wala wala uliya hamba e mwana mshaola ula Aisha mwana wa Abubakari mrumshahamu iliyote ula wa tuhuma alimrisilamu yo hende miyo wae hende ulone sabuni ya ujihosa mrisilamu harima kiswa njirajina ngabubana wamba asyabu bnu jethama hapa rotuwa hidaya wakati mtume wa luharme ihram hatu wa hidaya ya inyama hashinika mtume ya jado pashia magari tuwakadu ni kamtume tufadu ni mtume baraka sallallahu alayhi wa sallam urangeshi nyama shini udo stere shini nyama shaka shima mtume hashi uza mtume hashi uja kajashibo shia na mtume ujo uwe shia hidaya mtume hendo angale sura hae ya suyabu bujathama hendo angale sura hae ya sura hae haunuke sura hae badilia mtume saha somo kaibana woi ya sura hae ziloho roho ni hae ngabu muhima nge na dhona zi njizi fanyo hazi mtume hamtengelea hamambioka hamba inna lam narudduhu alaika illa li anna hurum akamtulize kwamba emana ratu na urejeza shenye mashila na tushi boshea tiupeu tiusiu tiuhibi wanisho hame mana na tushi boshea ngasi makati woko kabati ruhusa ya mrufanyi la maranya hida emakati ya mkawre sawe ihram gardo harme hej au harme umra kabati ruhusa ya ufanya hida ya mbrevu ishi wakati unu haizo jitulize ujoni keyo wakati mrisilamu mtumaka rusume shalamu na yuka mtumaka anzaya jihose wae yuka utinidhwanie bo suab yume kwa mweze tusifa mweze tuabia zabidi zike na mrisilamu do uwanisa eka hondo tunda hunduke mwana yuho hahausi utambe kwa jimanfish jimanfu utifanyo jema na jeshi wala ya fariki na mwando mina sahuchi ashimitu dojwa zimati ha mwana jeshi ya fariki ya ka urongoze majeshi amboka on s'en fout arifi non kabati on s'en fout harmo silam ho himilian roma silam ngwa hutubili amboka on s'en fout kare wa yam rajina on s'en fout kare bi hambu on non mtume habeza kanza ya jihose wae ya miuka utimtuhumu utelewe nai utelewe kama na natu shirenga ntu shanza nja jibanisho utelewe kati viwane hidaya haho utelewe kantu jibani we shema na natu shirenga wakati unu woti mwafaka kabati ruhusa ukawewe unike hidaya kwa jamba ukani kwa shee imanabondi ukaya eka unikayo wakati tuanda unu amjuirenga mengoni mwemalezi ya kislam ya ladhimumbu islamu wake na yo dodo jihosa dodo jipuwa mahala ni watuhuma e kama na yuha wambiuka, bo mwana, balandro kwa kata wazamba zila, njajibiwa, nganzu ufanye pupa uweze, umambia uka samahani, njakusudi. Sipawakala minao nama, kawa tanu, waka mzima, hakana tobia ya tukanjema. E tobia ya tukanjema ndai. Tobia kaniyo, haka udoro nguwa nai. E kapa kamroa mambia uka, yoti haki, kano ndi namna mimi naelewa yule namna mimi na njaka kusilika ani badala ukajeleza utulivu ya mwambie ukasamahani bali zona kukusudi tile namna hiyo shati kukusudi zimroji shako no meme c'est pas comme ça ou bien ya mbuka je m'en fous ani hakane to bia hiyo so pia hili mbro harimar kaza ngozi alafu ya harara ijoka e karen wanzari mwambie ngejo kiria jivure akaka kabatsimanasi la futi uzisa. Ok. Aishilo muhimu osoni matu. Do hundra nani zeradiza hei. Kenda inasi hauru hundra zeradiza mnyezi mungu. Ekado hundra zeradiza mnyezi mungu. Ngarjozi hundra ikari mrongo za remambia mwanyasu kazinu kazirendwa. Ea rongo wandawe. Wewe ndi urongo osho wa ishia wandasi. Ya wasinde riko zao wabora ishia. Hauri jibiwa wabora ishia. Ka urongo za mwananyuho. Haja wambio kanja jibiwa. Hawambio kizu haba tele wakatha. Huhisukabo hele wanai, hauhisukabo akoza, tenezae suwa mahali hadani, wambika mtao samaha, hamyezi mungu. Shazo na kakusudi timbizo. Izo na juanzani kusudi, lezi mroji. Yao de malezi mtume sallallahu alayhi wa sallama, ya risumesha. Hambi ya siyabu bin Jathama, uka njaka ukusudi ni harai, ya hidaya haubwa na siyabu.
shau wakati kuti masula e kauni kai wakati mdoji ngamjoi amjoirenga mrislamu yuji hosa su mtume sallallahu alaihi wasallam ngorambio ka wai wai hakabji hosa yindi mana bako mtume su ya walumdu mdwasiru ya dawe habye masahabo ka ikawati na parumrenda nai hewe ina namtendale na jajive ina namtendale na jajive akanza jihose rai jahosiwa au kenzo kia mekango hosiwa eshijuka hosa domro eshijuka hosa domro swango jihoso homu ngo jihoso wawe rawe jahosilo mro haupo ngo wasilo mro wende uhose nga mkazu yabo ili kakabu suala riangalie ritijujunda rishili ya wakati naam ustazu waje suala banu ya husuye ezaka waifu mbuo kaya ni joranga mtango nge bidu ya tole ezaka naam imananya sio ingone sio kae katifanya credit banki ya bidio itoliweza ka swala ndilo la handani toy credit yoke itoliweza ka ngavo swala ya sasa ina ubavu ni maiyo ya uka homrenda ya renge homrenda ya fanye credit isaila washaka uka credit yo haram ila washaka badi credit kao kutsurenge wa ushuru entere kabatsi ushuru urengwa sheka credit yokango rengo 1000 euro urejeze 1000 euro kabatsi haram donc shaura jarme suala ya mtsango uwo anga busala satena kawya sa na ina rejibu nsijujujati chundatsenjeza bon de huswe kamrungu swali kwa hii kamrungu swali no fikiri yako swala kiri ali no fikiri no bozibaji swali kiri kaja atia ya moya zimbaji shamru swali no fikiri no fikiri ndo swali no fikiri uka ebolo swalani anjo swalani ali sheshele ya zia unar metra ali sheshele mabunjilio ali sheshele barua ya beshe wawe yaka na mashaka na rako pia zi ulandu wakati ziko huja siwaruzi siwa ni moto shababi manamshe soka namna jinjwa ka uparisa ya khushun ita hao harme swala e khushun nukje ke parsa jyo swala wanama wa komor nga po ngazi jamba ukaya msinga uko tashiwa watrofu ya khushun ya swala ni ila ke tashiwa ho swala ni ila ketashi wa swalani amjo na mfano barafu barongoza banki bana basi angalia bwana shem na banki ndenjaro wa banki balaka bandini harwaze banki ila ngabarongo indri ngabumbatse kawatsimbatse kawatsimhongo kawatsima jimbi harmo banki ngabo mapesa la jumba la mapesa na wenga wena konti harme banki ila hunji ya ho banki yavo normalement kartsuli dari hunde urwazu mahoro banki ula hauram urwasiyo ya maji horo banki ula shabungare ndoko na mabushwa na mabushwa aho ngo wema uroma pesa horo sijao chao tai ngabonro anjao banki horoha waroha na mapesa shangabo anjao horoha waroha na zililo henry hanjarme banki ka jahonra nane ne nishaka hutaji wala hanjia horoha hakautseha abjiviwa hukahon rushu ya kautaha uihanjia haruha na zililo ema na wendi ema na wenduka homsirini ila bank anila jumba la bank she bank ila yoti bank ya mapesa she bank ya heze rahma za mnyezi mungu bank ya heze baraka za mnyezi mungu basi nganza uhudumu zerahma hizo ne zebaraka hizo bonze ngeuje amjo kwa uzidumuje nganzo ujizie utidhulumu mru bonze utimrende nai utimlapize utimsindihe utiumbise mru mrende nai utiumbise mru mlapiza mru utiumbise mru mdharau mru ngonjio msirini wende warengeze rahma kwa rabaini banki ya rahma sijao ngonjo msirini urengeze rahma zila ubalie ndio wazirumie daho
konze akawarenga mapiso banki kuti arenga kuti rudwe wa erumia iho ngorengo ndi warumia konze basi onja msiri ni ngorengo za rahma za Mwenyezi Mungu wende wazirumia da weno waruma wa Mwenyezi Mungu konze hahadisa mtu mshaho no wana no nduzo hati jende ende mrojina ngono yode dehero silamu wa ihansi kahunji ya msiri ni ngoswali urengeza rahma za Mwenyezi Mungu unde konze wende urenda runa hii yapo huswali shaila tinde swala Mungu ya yanzao ila ni swali ya hapo she swali ya Mungu yamba ukatanha anil fahshai wal munkar swala njema yakubali wa ni Mungu yohuzia imana wa induka huzia luka hunjia hurengeze rahma za Mwenyezi Mungu huzimea husirukuni huzidemande husisijidani huzidemande ukanze utimize swala Mungu hausisizana huzibali ya ndengo zirumio konze woku jurungoza mtu mshaho nai nane kahada ta hubi omrongoza nai wo mtasoma wekujurunguzwa naho bure nai wekujurunguzwa nduzaho nai ekahunda neze rahma za Mwenyezi Mungu onrano tajiri ula hore utwa bonze yehushum yotuma ekajunruka ndizo hustehwa rumwa Mwenyezi Mungu bonze hustehmru msha hustehmru ma hustehwa naho hustehwa nduzaho kutina mru mtharabu hujau utusema za Mwenyezi Mungu nisaidie nive nifanye kadha hesao nene mna waka rahim Mtume sallallahu alayhi wasallam kama lam yarhamin nasa yamruturahim wanadamu Mwenyezi Mungu yakamrehemu basi kauturuka huste wanadamu bonze huiviwa nu wadhulumu huiviwa nu rohitswa huiviwa nu tabisha wanadamu nu torture wanadamu huiviwa ni wonse zanoso kia rwao ketujibiwa ujaba Mwenyezi Mungu nisaidia utusaidia mengo mosiku Imam Shafi'i akautufu al-Kaaba haondo mruha ahini hazangari alkaba ina mna hini. Handi soche meza. Hei Mwenyezi Mungu amina utajifu heze radhi zao. Amina utajifu heze radhi zao. Imamu Shafi heze kalima hila. Handi heshe namne sautu ya hemri jao. Hamremele fuzi. Hamremele fuzi juu haba. Ya hatha. Awe wenga we radhi na Mwenyezi Mungu hata utahu ze radhi zahe. Iyo kalima muhimu. Shenda uhadi yuka ujanta Mwenyezi Mungu urehemu. Angwa ngawe aniwewe wewe wawe. Angawe radhi na Mungu hata ya jamu ni kesa na tisa. Engo mrehemu Mwenyezi Mungu. Imana urehemu Mwenyezi Mungu. Yani ngo rehemu wa ruma wa hae. Ango rehemu zima wa ruma wa hae hata ujoka utamaniye ya unike. Ebu wana wala hapo so. Hauzi sema mshafi. Shakaja kwa ujoka lima mshafi. Hamba ewe ndo biya rahamu ka Allah. Awe ndo biya mru na mbozinu. Hamba mi Muhammad ibn Idris. Wala katu ujo Muhammad ibn Idris. Ndo biya. Ima mshafi. Ebu wana wala hapo amuzisoka. Bwana Imam Shafi, bo Muhammad ibn Idris, Mwenyezi Mungu wange na haja ni zeradhi za hangu. Yo swala. Ila dhima ngarjuzi sawa. Mwenyezi Mungu na haja ni zerahma za hangu. Ange na haja ni zeradhi za hangu. Ulad wakati Imam Shafi akamwambia kanaamu. Mwenyezi Mungu haboka yani namna ukujibi wa kahura na narongo njema. Ekayo hokayo ni namna ukujibi wa waja utene kahura na narongo mbi. Ngokoradhi kahura na njema hukaradhi kahura na nambi ya bobu sahuri dhina Mwenyezi Mungu izwarendao. Relewana? Haina rungu Mwenyezi Mungu haurendazo. Haurende, haafisha fulani. Hau hati ya ardi mana humwade. Hau harende mdumisha humwade. Hati ya mdumma humwade. Haurende mnai. Hau harende mana humnai. Hau hatungezi mana hajangie mana hakoza. Hau mana ekeru hau ngiyo radhi ka marhababu Mwenyezi Mungu wende ufaume tiriri. Ekeru hau ngeridhiyo. Je namna ukuridhika mwana honge nge tajiri nge mnono nge nasuiha haunri baki haunruzi kizamezae nge naitua shema namna ukujibi wanazinu de namna ukujibi wanazinu yabunga waradhi Mwenyezi Mungu bahengu jumnika zeradhi zae basi mwanama mtukufu kango urehemu waruma Mwenyezi Mungu ngojibi waneze njemazi wa hundrao ngojibi waneze mbizi wa hundrao basi aminu kama Mwenyezi Mungu ngujo urehemu mina kisobu mbaba muslimati njuu ya mbaba nitimizeshe la rati juhu siyo nabu suala ngabu mwana nyasi konverti mwana nyasi konverti haana wana wararu basu wana wawo wukwa rati suala jama hati ya subuhi na wana mwana mzima angena 12 ans wasa 13 ans 14 ans wukwa rati hata suala jama hati ya subuhi sido chusisi bwana wei wana hei Mashallah, mashallah. Basi usiku na kaujanjue siri ya jiri. Si hunru ngar hadisha da minae hanamba ukabuf. Wo martinike
Martinique kajaka islam shaka usilimu hamba tiparoishi ukamtume hamba ukaya ekahusaidia mwana nyuho basi Mwenyezi Mungu ngetayari usaidie he namna wewe wasaidie bwana wewe hamba ngavu mnashioni msenegali senegali moto senegali par Ibrahim ya zalamu tijuma hamba tsikaudona ndami na humsirini hunu nabi hata usiku emotola nabi ukahajanzende yasome dini siri zohale msana bezani 92 Hajuanzili ya sume edini siri, shau hao kwa na ushinda wadumu Libya, ani wadumu beshambahi mre na mwezi. Shau soma kujusuma gratu, shau dora meruhe na mwezi ya dole libe nyumba, au hao kwa na ushinda. Alafu, ebu anawala, hajifikiri hata, hamba amprofite banu, mtangese ajirizo. Harenge moto wala hambe hasiri. Hambie, hadisilele famia ahe, ukamimi ni ujudu mangalia. E motulapa mrebaki, hambe hasiri. Hamuangali hata mahamine, mbaba muslimati, mahamine. Haina mahawa kambesha plus 250 euro. Plus 250 euro. Haina mwezi. Hata mahamine. E umapisa menji. Haina mwezi hata mahamine. Motulende haurudia unrubaki ya sharabu hula. Hainjeza na formasyo waka ujumabu ya mahamili tena. Yuma hasita. Harajehu. Woi motulende asoma ya haja. Aba sange khatibu hunu hunu faranza. Ge khatibu. Basiba nabi hadisi ila duwa. Aywa. Vando vahanu nyesi mga kahumji. Wanahi wu wararu wanaume. Okwa rati sola jamaa. Napunga una mahamishashi. Hati asubuhi. Mba. Ita ekanguwa mtu zerehe mbaza mnyezi mga. Ndeche likenja tawe suala. Yuali suali kaindri nishelezizi. Linde la vile suala ala le suala raka ulijibuwa likau jarma le suala kambu kukiri basi manada mkangwa nzu baki harimae khushun ya suala ni nga yohani sabonze sheka ujuru kangwa nzu itashe khushun wa suala ni hata ujufunga wala utuwa niso eshelea hizo wa zetabiri wafanya deja zo hujaranzi eko juamba hizo wa shinana daune mdumisha wa shinana no wanzani hau mabujiliyo hau wawia pia zo uja wakati ula ziudanga ya Henry hauka nga kushapuza watushi hulumuranzi nge wahaja na le suale ndu kandru nga huo mwananyasiba ni ambako kwa jaili ondoro ndo eza hekredi ya banki na wajanza welezi wa hau ndo wanama watu kufie kredi ya banki yamba yo haram lakini ngavo hautsahishi likawe mrujuo ujuo ifatwa ya tolo harima ya majlisul iftaa il europi ngavo fatwa ya tolo awnesa ukaya yeka mrugu fanywe de ngufanywe kredi ya hule gari hau ya hule nyumba hunu hausahishi ya maisha ifatwa yu ngeunisa ukaya ngejukiri mimi wakabu latika kontra ifatwa yu njakawi amini Shabona jana sumana una ze condition ro wa zamba ti ami. Donc en ska tana doka e kango fanyo credit ha nyumba won si juban. Hau hula gari won si juban. Shatima gari na nyumba za e credit yo halal. Lakin e kango fanyo credit hura de hamro credit wa uzu manaka wa rena mna iyo kama ti bilu fanyo credit. Fanyo credit banga zela fe mashuli, anzo fanyo credit banga zela ya loze. Flani ani kredi za nafasi tasi za wakati zoti masila zoti kairi na mali wa ire nga harma kredi ngeju pasi wa itole wa zakasha ni kawe de huye hata babiri maha wakayu mali ya hawa ye hata wakati zaka ya haja wibili itole wa zaka shamali wa fanya kredi nani msu juwe kamide ujene zona hii shansu wane mrore nga mali ya harma kredi yendele ya he hata ibirwani maha Yule mwana atuka ufanya ditea harumesu ala inu. Shekahu iranta atabiruani maha, giwajibu itole wa zaka. Fardu aini. Fardu aini hamadeze sola nsaanu za usiku. Shekahu renge mali ya kredi. Wambangu ito swadaka, ngoto swadaka, yu swadaka, shayu tizaka. Yu swadaka, anina swadaka, yundeze suna za zaka. Yu swadaka, shayu tileza katul mali ya farud. Nsuju kamudu bahanu wa elewa, watu elewa. Kaka jaili ya nro, na nive niluwa kwa hanu swafi njwa wone kamjo shina nivele zata riparsana. Atone se hali yuka ya
rejezale suala lahe zaka ba ilahe kredi ba kajari wa eka nja shilana jenezale namna iyo ya wala renge wakati shinduane suala iyo nja shilana ijibu riwone kaba mbae mafungo wa njibu hao kwa kange mrungi yavo uwenesewa pahani kaundu watu velewa iliru wane kamju shilana nini nje zimbavi ye na leo juma vansile mbele ya tando basi waka ze utubazi kambili heze gurupuzo mbili ala fawa sambra raja kutu ari se bon pour le kredi ewa alhamdulillah mwa fanya kheri e kredi irendi ya soa kwa wati soa lasa wako mor ye mesaj u e mesaj ya ube haketi nji tondo ka rifungu kume vayunga mfunga ukume leo aze kumera funga nga mjoka uzifunga hama le namna amjoka funga ze shirini zabaki hama dazinu nga nwambu miyezi mkweke ezabaki zibi rehana mna njema haku rahana zinu insha Allah rahana zinu rafanya insha Allahu ta'ala mguyari jangie izo rafanya ike karjara mfunduvu insha Allahu izo rjoka fanya usoni utene kamgwa benze Mungu azikubali. Garomba Mwenyezi Mungu ajalie wana nyasika ndo walio harmazango, wataabi hao, walio mo prison, walio na wana, hautsinzi futo wa mawa malezi, walio na utsinzi futo wa mawa ndolani. Mwenyezi Mungu na huzoni wanadamu wao. Wana nyasiwa. Onrikao rakwa jalo la Mwenyezi Mungu na huzoni niwo rekando wa Rome rekando wa Russia yote ndolani zijua fai hunduni na akhir. Wana nyasika kwa tina makirtasi kwa tijuban. Garumi yao Mwenyezi Mungu hutukufu hao wajulesha wiri. Shijua fai hunsijuban hawema insha Allah. Wanyasika mwa harumambade. Wabewa unonobu Mwenyezi Mungu ba wende mwinu, wende mwinyi wo. Walomu prison, wajiulesha wiri hawa wahifadhi. Ba wende mroshi nda wahifadhi, insha Allah. Na uomba Mwenyezi Mungu wajawu. Haina mzima ndasi. Udungo zeda rasa zima. Mungu na mzibishi. Ya uzilunga, ya rabia mnikejitihadi. Ya uzitambaza. Uwasuzishi ya wazishi ya insha Allah. Rejo kubali wa rike mengoni mwa ruma wema. Mwenyezi Mungu awalinde siku ya kiyama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ngarta samaha armaye OLC bananga go na tabu teknika ya kajiri a sababu ya mri yake hapa. Marhaba mjiwani nasi wa Facebook FM nan wana nyasi wa OLC dunia web.